na guinyashia na siyake haa na tu shosho ni siyaruta ke weira kwa ubatu ine toto tukire tu wage die hake kone kule nyama hake igiro karu haru gire kia to di kweda kwari ya muno bishop Nedu sidaru tidewe ya mwenele muno wako hurana na johi juragani. Ni horo wama. Na johi okuma rea na ajiri yego zikidhu. Johi okuma rea na ajiri yego zikidhu. Ni ajiti yego shoka. Neguo. Ela kwa yale ilia ya kata. Tidaru tidewe ya kuhurana na johi miaka hiri. Todo nyuba yito nego zira eradiraga. Na rea na ajiri yego zikidhu. Natini dira adikidwa ni nyoba. Negera nyoba ito ya kete ya. Gweda kuria duwale ya medhirikari ini. Chiefs and assistant chiefs. Polisi tafadhali. Musikubali hii pombe. Ilikuwa na uwa watoto yetu iruti. Ni kasi kubwa sana tumefanya. Na kogitwe kawiroshi uwothe ukuri rathi. Ati nyingeshi ya nashito isho keme taweka nyue joi. Mwana waka hei adhile. Oguo father akasha wahuji haa. Idhwe netuwa hotere iyo ni ati miyana netuwa tekerie. Nye father akasha u. Nye dewa. Kanila wakua kugatere ele. Ati miyana mata hito. Niwa kwa dubu baila horoshi ni na waini na kaya kuwe jukiri na tondigi ya kathayo mushie maudu makwane mekate tondu kuko jari kurumono ni ule na maudu maritu hana kuko jari ukwana kwa wekate kwa uwe niye fata kasha udedeka niya nawe na niwa kwa dubu baila kamono jina kasha kwa ona angina edhiro na itaye hitia kwa uka dedeke kirama hitia ni kwenye leva mwana waka hii eh hatika ini begu yitu the seed carrier the boy child is in trouble you may push Rigathi Gachagua around but please let the work that he did for 2 years of saving the boy child remain Leaders come and go. Okay, you get ready. You are doing more. You are doing. Kulo do motoi. Mura madoma meba. Mokira ki na mutikariye. Unajua kuna watu walikuwa nasema na huyu Rigathi Gachagua hana wafuasi mlima Kenya. Bona watu watoki kwa barabara. Hawakishi moto, hapigi kelele. Hiyo si tabia yetu. Sisi watu ya kwenda barabara sisi watu ya kuhakisha tairi sisi watu ya kupiga kelele sisi tukiona tunanyama iko siku tunafanyanga vile natakika ile mtu yomo leo nyosho ni uliko mukira ki moyo umerelie twahurwa na mudhongo tukiomerelia tutire twariganero tukihurwa ne moyo miaka 24 tutire twariganero Ona maya tutirigane mutumie mukireki mushoke mawira mudenya wake amani uri kinya katiguo na niye gikenoge